Ebwana, karibu katika wasaa mwingine tena. Hatimaye leo matokeo ya mtihani wa darasa la saba 2023-2024 yametoka rasmi. Hatua ambazo unaweza kuzifanya, utaingia tu katika browser yako, tunapenda kuita Google Chrome. Unaweza tukaandika nectar, nectar.go.tz. Ukishaandika nectar.go.tz itatokea hii hapa link, utaweza kuiklik hapo. Ukisha click moja kwa moja itakupeleka katika huu uwanja ambako utaweza kuona sehemu hii juu ambapo wameandika matokeo ya darasa la saba PSLE yametangazwa. Kwa hiyo uta scroll down utaweza kuona hapo. Hii ni November 23 matokeo yametangazwa, matokeo ya mtihani wa darasa la saba. Kwa hiyo unatakiwa tu kuclick hayo matokeo ya mtihani. Ukisha click hapa, basi moja kwa moja unatakiwa tu uchague mkoa ambao mwanafunzi wako ambao unahitaji matokeo anaishi. For example, unaweza ukaklik labda Arusha hapa mwanzo juu kabisa. Ukisha click Arusha utaweza kuchagua hapa mkoa. Ya, naweza kusema ni mkoa. Mkoa Arusha, kwa hiyo utachagua shule, wilaya, tunaenda wilaya. Kwa utachagua ni wilaya gani? Kwa mfano tunaweza tukaklik wilaya ya Karatu ambako ndo mwanafunzi anasoma. Kisha click wilaya ya Karatu, utaweza kuona shule zote ambazo zipo katika wilaya hiyo na kuweza kutafuta hiyo shule ambayo anasoma mwanafunzi wako. Kwa mfano, unaweza ukaklik ambayo inaitwa Yamawiga, Yamawiga. Unaweza ukaklik hapo Yamawiga na kuweza kutafuta majina ni haya hapo, utaangalia namba, pia hata majina yanatokea hapo, utaangalia majina na utaangalia ufaulu, wamepata ufaulu gani hapa chini. Kama hajafaulu, basi matokeo hayawezi kuonekana hapa. Lakini kama amefaulu, basi utakuta hapa matokeo yanaonyesha kwamba wamefaulu. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kupata. Asanteni sana, subscribe, comment, like, share.